tulikuwa tukiishi huku, tukichimba, tukilala huku paka mwezi tupate pesa ndo tuende. Maji yakakuja, masufuria zimeenda na maji, mahali kwa kukaa hakuna. Sasa hizi ndo mapango zetu tulikuwa tunakaa. Sasa tunaomba Mungu atusaidie maji yakauke, turegelee hali yetu kama ya kawaida. Huku tulikuwa tunapita huku, lakini kwa sababu ya maji sasa hivi tunapanda juu tujipikie ama tutafute mahali kwa hoteli tukule ndo turudi. Huku Mazendo bedroom, lakini maji bwana mvua iliponyesha, makazi yetu yameharibika bwana. Tuomba serikali kama mko huko bwana, hata kama msaada mtuletee jamani. Tunapata shida sana. Hello, you are watching Vishi TV. Residents of Maweni village in Utange, Bamburi, Mombasa County are living in worries and homeless after their quarry residence has been occupied by water for months now. According to the residents, the quarry was acquired by the youth after a European company finished their brick cutting contract and left. So hii place ni quarry. So huku ni kwenye kumepandwa miti after watu wamechimba mawe. I guess ni garden za watu kama huyu mtu alipata plot ya free. Imagine hii place kwa imechimbwa miti, imechimbwa mawe, then wakifika chini free plots. Free plots for sale. Hii place yote imechimbwa. Ona from huko juu. Hii place yote imechimbwa. Sasa akakuja akajenga kama. So currently hapa penye tumeingia kwa depression nyingine kubwa sana hapa tuko kama some 5 meters deep. From cold. Unaona hapa amepanda miti hapa vizuri. Plus kuna maji pia vizuri. So tutampeleka kwenye kuna hizo mawe penye wanachimba hizo mawe kabisa. The other side, kama unaweza ona kule from a distance. From huko. Actually ni hivi. Naona vinkuko. From ile distance kule hadi huku chini. That's how deep we are. Ni mawe na nini yana matolea? Mawe ni ile machine cut ile ndio matofali ya manjini. Hadi pia ni hii bidhaa shimo hapa. Sasa ni unaona. Hii ni shimo. Imejaa maji. Hiyo sote mnasikia kama siji kama inakuwa captured. Ni hiyo side na kuna quarry kule. Kwa machine cut chini kitu inakata sasa inakata hizo mawe. Magari ni kama zikichukua niyo. Zikichukua hizo mastafu. Sasa kule ni place ya kitano. Like ni place yenye ni chombo kitambo. Hapo ndio kuna hiyo barabara sasa ya kuingia magari kiingia kitoka. This is the road. Inaingia huko ndani, inachukua mawe. But kuna wasee pale mbele, acha tukaulizie kama watatuingiza hapa ndani wataonyesha venye kuko. There's a nice view from hapa. Na from hapa. Kule hiyo yote ni shimo yote hii. Tumechimba mawe hapa hivi. Hiyo side ya kule, hebu shika zoom. Saona. Kule kote. Hiyo ni mawe imechimbwa. Ile mawe inakuanga white hivi kiasi. Ndio matofali, then iko shaped vizuri, iko rectangle hivi. I guess ni place ya mtu aliyouzia hawa ya kuchimba, si ndio? Sasa unajua hii place hii place kuna watu after msa amechimba, kuna wenye wanapata huko chini venye maybe kwa flat ajenga nyumba huko chini. Sasa wanapanda nyo, wanafanya shamba huko chini. Sasa hii place like once washatoa mawe na washaacha iko free. Sasa like si plot ya mtu tena sasa. So mwenye atashika anajenga tu. Usi kama ile pale. Na mtu hapa anajenga hapo hivyo. That's very deep by the way. So ona. Hadi huko chini. Hapa hadi kama ni gorofa ni kama floors kama mbili. Hapa from huko chini ukijenga gorofa hapa hivi ni kama floors kama 3 hivi. So this is the place. Kama shaona hiyo mawe ya machine cut. Na kama pale wale wengine pale
hiyo. It's a coral stone. Inapatikananga mostly in along the coast. Hii mawe huwezi pata Nairobi ama wapi. Ni either coast, tena si coast yote, along the coast peke yake. But like place iko karibu na eneo kuna bahari. So let's see hawa maguys pale. Kuna watu pale tutaonyesha, tuambie kama watatuingiza huko ndani tuone. After the European left, community youths formed a group and carried on with the brick cutting using hand tools and sell to earn a living. Hapo ukichimba kidogo tu unapata sea level. So ndio jiwe lenyewe sasa ile hapo. Hii ndio jiwe yenyewe. Hii jiwe mazewezi fananisha na Nairobi. Hii jiwe yetu kuna mahali ukijenga vizuri na simiti inakuletea decoration vizuri. Kuna mahali ukijenga na block kama vile inakuletea vizuri. Hii ndio matofali sasa. Hizi ndio. So guys, hizi ndio matofali. Nitoa machine cut tukaa hiyo. Unaona tukilembo samaki hao kwenye walitapaka. Kuna huu mwamba ndo huu hapa, mwamba wa block. So ndio block. Mwamba unatengenezwa block, unaziona hizo zote. Mashine zilipitia hapa. Hizo zote mashine zilipitia hapa. Alafu hii kitu iko mara mbili. Hii material yetu iko mara mbili. Kuna upande inakatika block. Kuna jiwe nyingine haiwezi kukatika block. Jiwe kama hii sasa. Naiona kama hii. Hii sasa si ya kukata block. Hii sasa si ya kukata block. Hii ni ya kujaza kwa foundation kama umejenga nyumba yako. Kwa foundation unatumbukiza hizi hapo, naekelea saruji juu. Sasa utaangalia huko next. Utaweka tiles, utaweka nini? Hii ndio ya kujaza. Block yenyewe ni hapa umesema? Hiyo ndio mambo ya block sasa hiyo. Hebu mshikilie hiyo kitu moja muonyeshe hapo. So hapo ndo mawe inakatwa hasa hapa. Hii mawe ndio inakatwa. Sasa hii ndio block zima ili sasa. Ikikatwa ndio inatoka hivi. So kikatwa inatoka hivi. Kwa zingine waga ni kubwa unaona? Kuna zingine ni kubwa. Sasa nategemea na disk ile kitu ya kuzungusha. Kama kuna size ya 18 na kuna size ya 16. Sasa ndio inatoka hivi. Sasa hii ilikatwa na 16 ndio maana wao ina ndogo hivi. Ni size ya 16. Sasa jiwe useme itaisha kama muda gani hivi? Tuseme bado kama sehemu gani hivi useme? Hapa tuseme hapa ni mwisho kwa sababu huu mambo ulikuwa huko. Tulianzia huko ndio tukafika huko ndio maana huko tu. So after hapo ni mchanga tu kwingine. Huko bado inaendelea, yani ardhi nzima ni kama pesa nini mwamba nzima huko. Yani hichi kijiji chote tuseme hii ni huu mwamba mtupu. Sasa kwa kwingine kuna mashimo kama haya, si unajua hii ni shimo. Hii ni shimo inaenda mpaka juu. Sasa ni kitu inatoa hewa kutoka chini kuelekea juu. Sasa Matano Katana, the chairman and leader of the youths at the quarry, took us through on how they started, challenges and many more. Tunasema hapa sasa venye kuko ndio watu tushapata makazi, wengine wakapata kibarua hapa, lakini maji yalipoingia hapa yakatuathiri kazi yetu, kukawa magari yaziingie hapa kwa tunabeba mizigo tukipeleka juu. Ukaja watu pia wakatupigia mapicha, wakatuandikia, wakasema mtapata misaada, na mpaka sasa hivi misaada hatujapata. Sasa hivi tumeng'ang'ana, tumepanga mawe, gari sasa hizo zinaweza kuingia hapa. Zinaingia tu moja moja, zingine zinaogopa, zinasema zikifuatilizia hizi maji, tairi zao huwa zinaharibika. Sasa wale wenye wanaokuja ni wale mmoja mmoja. Sasa hii ndio njia yetu ambayo tunapita. Hii ndio njia sasa gari ende ichukue mawe itoke huko. Upande na hii ndio njia. Sasa kuna njia sisi ambayo tutapitia ndio tufikie kule kwenye zile mawe. Sasa hii ndio highway yetu. Nayoiona. Na gari hapa ikiwa full hapa hivi jam. Gari ambayo inaingia hapa ni zile kidogo ziko strong. Gari ambazo ziko strong sana haiwezi panda mlima. In the quarry, the youths have also made the land productive by practicing farming in it, such as fish pond, banana farming and others, which they will eat when they are hungry while at the site of work and sell some. Tulijaribu kuchimba fish pond za samaki. Hapa ni fish pond ya samaki mazee. Lakini sasa mvua ilipokuja, samaki wote wakachanganyikana mahali pamoja. Sasa ndio unaona ndio hao wengine wanatembea huko.
Kabisa. Unaona? Jaribu kupale kuregesha ile mazingira vile ilivyokuwa, lakini bado hatujafikia. Lakini kuna venye mna benefit pia. Kuna benefit tunapata, tunaona ndizi hizo. Hiyo hatujauza mawe hivyo, tunachuna ndizi. Sasa ndizi ni ya mtu binafsi ndizi ni ama ni kama chama ni yao? Ndizi ni mtu kama hivyo amepata nafasi yake kama hapo, anapanda miti zake vizuri hivyo. Ukiona hiyo side iko kuna ndizi poa. Ndizi nyingi. Kabisa. Sasa hapa napo akina dada, lakini mtaosha miguu kama wewe umekuja na viatu ambao unaweza osha miguu, baadaye tutakuonyesha njia nzuri kama mawe. Sasa aliona kupangisha maisha yatakuwa magumu, niende kule chini nijenge kidogo. Sasa venye kutoka pale juu hadi hapa si kama pita kama ngapi hivi? Hapo kuna mita kama futi 50 kuanzia hapo mpaka chini. 50. Ndio. Sasa kuishi huko alafu tuseme mvua, hasa kama venye mvua imekuwa mingi sana siku hizi. Ukijaa tukaona mvua haitarudi tena. Ama itanyesha lakini si ile kwa wingi. Kumbe Godi bana amepanga mambo yake. Mvua ilifika hapa hata sisi wenyewe tulishangaa. Tumesota, tumebeba hizi material tukipandisha juu huko. Magari hazikuwa hazitaki kuja. Tumesota by the way katika hiyo miezi ya mvua hivyo, hata Christmas na mwaka mpya hatukuenjoy. Watoto pia ndio wengine bado wako majumbani, hawajaenda mashule, makazi yetu ndio imeharibika. Na labda useme labda hii jiwe ni jiwe la aina gani, labda yule mtu mmoja anashangaa hii jiwe sioni Nairobi, sijaona sehemu nyingine. Ngoja nikuonyeshe hapa ndo kuna njia mrembo kuja. Hiyo yako utakunja sizo hapa ndo kuna njia. Sasa tunaingia kwa maji hapo. Shikilia tu hizo viatu, hakuna shida. Tangu shikilia kutia na hapo. Hiyo long kunja, hiyo long sitatota. Kunja hiyo long. Hiyo ni mawe pia hapo ujue. Hiyo ni saruji sasa, hiyo ni sea level. Hiyo sinaweza kata naona. Wewe tembea tu. Jaribu bana kwenda kwenye kwa samaki, lakini mvua ilikuja bana. Watu wakachanganyana. Tunaona ndio hao hapo bana, kwa hiyo. Although the quarry has its benefits, the people who live in them say it's not their choice since they don't have any other option. Matano shares his experience in living in a cave that they have made at the quarry for years now. Ingia tu. Ingia. So guys, kuna watu na huku wanaishi kwa hii pango ndo asishinda kuenda nyumbani kurudi. Sasa akiwa kazi hapa ndo atakaa, afu labda once per month ataenda nyumbani kusalimia watoto, lakini akiwa kazini hakuna kutoka. Hizi ndio nyumba huko sasa. Ndio nyumba, masufuria yalienda na maji. Nilikuwa naishi huku nikipiga kazi. Tulikuwa tukiishi huku, tukichimba, tukilala huku paka mwezi tupate pesa ndo tuende. Maji yakakuja, masufuria zimeenda na maji, mahali kwa kukaa hakuna. Sasa hizi ndo mapango zetu tulikuwa tunakaa. Sasa tunaomba Mungu atusaidie maji yakauke, turegelee hali yetu kama ya kawaida. So mkikuwa hapa labda mnalala wapi, kupika na wapi hapa? Huko tulikuwa tunapika huko, lakini kwa sababu ya maji sasa tunapanda juu tujipikie, ama tutafute mahali kwa hoteli tukule ndo turudi. Azina hapa mkiwa hapa. Maybe naona kuna wengine imeenda huko, kuna yeye imeenda hapa. Sasa mkiwa hapa labda kulala ni wapi, kupika ni wapi? Huko ndo bedroom. Matano shares his experience in living in the cave that he made at the quarry for years now due to extreme poverty and harsh environment despite fake promises from the government of Mombasa. So huko ndo bedroom huko guys. It's a bit dark kiasi. Huku mazendo bedroom, lakini maji bana mvua iliponyesha makazi yetu yameharibika bana. Tuomba serikali kama mko huko bana, hata kama msaada mtuletee jamani. Tunapata shida sana. Serikali tusaidie. He says that he left his extended family in Mtwapa to find greener pastures in Maweni. Siwezi ishi na familia kwa sababu hizi ni mahandaki. Sisi huku tukiishi tunaishi solo, tutafute hiyo monthly ikifika ndio tujiregeshe mtaani tukaone familia inaendaje. So tuone bedroom sasa ndio hii. Bedroom ndio hii bana, inaingia maji huko.
tu ni kubwa hivi. Kuna masamaki zimejaa huko. Unaona nguo zetu ndizo hizo zilienda na maji, viatu ndivyo hivyo. Kuna nguo huko. Nguo zetu ndizo hizo na neti hapo. Enda hapo. Huko karibu tuone. Nguo zetu ndizo hizi mazee na neti zilienda na maji mazee. Nguo na neti ziko huko. Zilienda na maji bana. Maybe mkiwa hapa ndani hauogopi kitu inaweza kuangukia? Hatuogopi haiwezi kuanguka kwa sababu gani? Tunaacha miguu. Unaziona hizi ambazo zimefura? This is a leg. Hii ni mwamba. Sasa hii ni mwamba ile ngumu. Mimi kwa majina naitwa Matano Katana bana, kutoka Timboni Guba Shanzu. Kwa hivyo tunawakaribisha sana wageni, na mkipata msaada mtuletee. Kabisa. Tunahitaji sururu za kufanyia kazi, shepe na hata chakula. Utafanya kazi, hakuna gari itakukuja. Itafika, maana magari hayafiki kwa sababu ya maji. Gari yake kwa maji. Kusema gari yake kwa maji inaharibika. Sasa tuseme kabla muunde ile barabara kule. Ndio. Mko mnatoa mawe na side gani? Mnapandisha juu tu na huko ama mlikuwa mnapeleka na wapi? Tunagonga huko, ikijaa tunaanza kubeba, tunaweka kwa gunia za simiti. Tunajaza gunia simiti, tunatelea, tunapanda mfuko mmoja baada ya nyingine. Mpaka ifikie ya roli ndio ikuje. Ndio tumesurvive na hayo. Hapa ilikuwa nini hapa? Hapa ilikuwa ndo jikoni hapa. Ndo jikoni hapa. Hapo ndo jikoni. Choo ilikuwa tunatumia sasa huko juu kwa wenzetu, maana hatuwezi tumia choo huku kwa sababu tuko na kila kitu tunafanya huko. Sasa choo tunaomba kwa majirani huko, tunajisaidia na tunarudi huko. Alafu unaona kazi yenyewe, mzee anafanya. Sasa hii ni ile hardcore sasa, zile mawe za kujaza nilizokuambia. Foundation. Foundation. Kupandishia hiyo mizigo sasa, tunapanda hapo hivyo. Hapo pia hapo njia kwenda huko juu. Kama kuna changamoto ya gari ndio tunapandisha hivyo. Na nguo zingine pia kule kuna shimo tulikuwa. Kule chini kuna nguo. However, they make these caves to save on rent money before they go home to visit their loved ones. Kazi yamejaa maji, ndio maana wengi sasa hivi wametapakaa, kila mtu yuko juu. Na labda magonjwa, labda hapa ni nini, labda magonjwa ya kwa hapa naona kuna maji, maybe malaria na msumbuanga. Kama mazee, kitu ambayo inatusumbua sana ni umbu kwa sababu ya malaria. Sasa hii nayo inaitwa masili, wanaitwa quarry. Hii sasa ukiweka zile hardcore kwa foundation, hii unaekelea juu yake. Sasa tuseme sababu tumeshuhudia cases mingi sana kule country zingine, washima migodi ambao wanazikwa na mawe, wanazikwa na mchanga. Labda nyinyi hapa mshaipata maybe case kama hiyo yenye mnachimba mawe afu maybe mchanga unakuja chini mnazikwa? Hiyo kesi hiyo mazee tulipata tu mwaka jana kwa ndugu yetu mmoja. Na hiyo haijatokea tena kwa sababu tulikuwa hatujajua zenye hizo vitu zinavyowekwa. Lakini sasa hivi venye tumejua hizo vitu zinawekewa miguu ya kusimama vizuri. Sasa hivi tumeshajua kwamba kazi ndio hiyo inaendelea. Ilikuwa hapa? Ilikuwa hapo mahali ndugu zetu wako. Ilifunikwa? Alifunikwa ndugu yetu marehemu mpaka sasa hivi. Mlimpata labda mkamwokoa ndani? Tulimwokoa lakini tayari alikuwa marehemu. Poleni sana.